alijia kwetu anasema wewe shemeji yake na uliachika. Kuna mdomo wewe baba. Anaenda ndugu yangu atanizalilisha za kwenu. Wazima. Hebu nijae ndio nyimbo tena. Hii dunia bila sisi. Bila sisi watoboi hawa kina mama wewe. Kina mama nguvu. Jamani, nimeona waheshimiwa hapa. Nipende kusema ni msichana ninayechekesha mbele ya nani? Mbele ya nani? Heshimu neno mbele ya. Najua mna vikao na mama mtamwambia binti yenu. Anawasalimia sana. Jamani tuachane na customer care. Unajua kuna customer care wengi, si ndio? Hivi mshakuwafikiria wa customer care mitandaoni? Wale wamesomea. Wana vitengo vyao. Wale kuna anayepokea message, kuna anayezuia mtandao usiende sehemu nyingine, kuna anayesubirisha simu isipokelewe, si ndio? Ila wangekuwa ndo kina sisi, unaamka asubuhi unaenda kukaa pale upokee simu za kina Mwijaku. Ushavuruga wewe, mimi una mawazo mapenzi umeachwa, unawaza vikoba, kuna mtu mnamteta, mimi nasendi message kwa mne mteta. Mnamuongea kwenye simu, mimi namuunganisha kwenye mtandao. Ila waheshimiwa. Jamani nyamazeni, waheshimiwa kwanza naingia. Wametulia. Kina mama wewe. Kina mama nguvu. Umeona waheshimiwa? Tunaweza tukaendelea. Haya. Sasa mnaendeleaje? Jamani. Kuna unajua wale wa zamani walikuwa na wana akili sana. Mlevi wa zamani alikuwa anaimba njia nzima. Hata ukitokea unajua huyu mlevi. Wale wa siku hizo wanatukana. Njia nzima hata paka ikipika utasikia mbwa we. Paka anashindwa kuelewa mimi paka mbwa. Tunachangaa sana. Hata Bolt, hivi mnajua kwamba Bolt wamekaa kishua sana. Bolt hata kama kuna joto wanavaa koti. Ila kuna sisi. Kwanza tunaga elementi. Na kupakiza na kuambia panda kuchukua elementi pale kwa washukaji zangu. Wanawake oi. Wanawake wa zamani na sasa hivi jamani ni tofauti. Zamani mwanamke hata ukimpiga arudishi. Ukimpiga mwanamke anainama. Siku hizi ni weke kofi kuda deki. Wa! Joni. Mimi kofi hapa. Ha! Baba yangu mimi alinizaa hata hivi. Mwanamke zamani alikuwa na aibu, akikutoa naume hapa apiti, yuko yale azunguke goba. Atokee mwenge. Siku hizi mnakaa wangapi wako saba? Mbona wamekaa wadogo? Tunapita na hata msiponiongelesha wewe Juma kwani salamu inanuliwa. Tumevurugwa. Wanawake hata wa zamani. Ulikuwa ukimkera anaingia ndani analia, asemi. Na jioni swali ni lile lile. Utakula ndo ule au ule ndo utakula? Siku hizi ni kele uone ni status. Wewe ukisema cha nini wenzako wanasema utakipata lini? Ali. Wana watu wa zamani walikuwa wanajistiri. Na anaanza nguo ya ndani, tight, pants ya seno. Sketi, kitenge. Ndio maana wale wajinga walikuwa wanatembea usiku wanajiamini sana. Huwezi kumfanya chochote. Labda umpige makofi. Kwa sababu mpaka uje uanze kwenye uanze huku na nilii juu mpaka kwenye pensi hasa na kushakucha. Thank you.